gharama ya mtungi ya buda. Nilikuwa na dating ya ziada walai buda, mimi nawaambia tu ukweli, mimi nilikuwa na dating ya ziada. Hata ukicheki hivi au sikia, nimeshai perform na Calligraph majuu akiwa Nigeria. Bwana watu si wajinga bwana. Hey. Ai hapana. Wako ni hasa YouTube bado unatuona ngaje. Wako unatuona ngafala. Ai aje. Buda boss acha joke kutupanga. Buda boss are joke kutupanga. Buda boss acha joke kutupanga. Sare joke kutupanga. Buda boss acha joke kutupanga. Buda boss your story ni ajaba. Buda boss are joke kutupanga. Buda boss your story ni ajaba. Nitajenga study, nitashusha unga, nitakata taxing, nitawapa nyumba, nitashika wezi, jela na wafunga. Buda niko taxing, pesa nazikula. Buda boss wacha kunicheki fala. Vitu ulisema jana manzi hujafanya. Kanisa ni batu wamejaza kudanganya. Umecheki dini manzi vile wanafanya. Tuma pesa ndio upate gari kama yangu. Uza kila kitu ndio upate kama kwangu. Una nyota kuja nisafisha kama yangu. Wamefanya manzi nimechezo na wakwangu. Eti simu mami ilikuwa mteja. Iza baby boy nilizima tuma keja. Iza man steamer walizima tuma pema. Wacha kunicheki fala sare kunibeba. Buda boss wacha joke kutupa. Buda boss are joke kutupanga. Buda boss wacha joke kutupanga. Sare joke kutupanga. Buda boss wacha joke kutupanga. Buda boss your story ni ajaba. Buda boss are joke kutupanga. Buda boss your story ni ajaba. Sasa tutafanya last mile ya internet. Tutatumia kila nyumba, kila soko, kila shule, mahali kuna stima ya green. Pia sasa tutaweka last mile, na tumefanya hesabu tunahitaji karibu milioni 38 kusukuma hiyo stima, kusukuma internet iende kila nyumba.